Nawaambieni kabisa, na chumba hicho hapo Long Hotel kizuri kabisa. Mkakae kwa kutulia. Mkabibishane wenyewe kwa kutulia. Macho nilizingatie hili na basi nikiona picha. Mkakae kwa kufanyaje? Mkipiga picha vingine picha zenu mmetoka, lakini biashara kutulisha picha mko kitandani mshindo kwa jina la Yesu. Narudia. Pastor alianza kukukemea na mimi nimeanza kukukemea. Yaani nikimwangalia Tumaini leo nasikia faraja. Yaani kwanza moja ni wapi hamjamjua Tumaini. Nimekaa na Tumaini muda mfupi lakini nimegundua ni binti mnyenyekevu sana. Siongee kwa uongo wala siongee kwa unafiki. Naongea ukweli kutoka moyoni. Ana unyenyekevu, yaani mama, yaani hivyo. Japokuwa ananyooka kitaka kijambo chake kufanya takingangania mpaka akifanye. Lakini pia anaka unyenyekevu. Kumwambia zile zile taa saa hizi hapa. Muelewani hata kumwambia tunataka tupige picha. Anaona. Lakini ukiona Allen anamngangania Tumaini hivi, kuna kitu kwa Tumaini kakiona kizuri. Kwa hiyo Tuma, huyu Allen leo amekoa. Usiende ukanyanyua mapembe ndio umeshaniwa sasa na kukomesha. Naomba umtunze baba wa watu. Amepambana mpaka hii leo, ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Leo Tumaini una heshima, ni mke wa mtu, inaleta heshima kubwa. Kwa hiyo tulia, kaa kwa kutulia. Ukivaa kisafeti jua mke wa mtu, ukivaa gunia jua mke wa mtu. Ukiwa kwenye daladala na tataa zako jua kwamba kuna baba anataka kufanyaje? Kula. Yes. Na ulipopendeza leo nimekuletea mle mdada amekupamba. Nataka upendeze hivi hivi. Ndio mama. Ndio unapendeza. Sawa mwanangu. Jamani leo Tumaini amekuwa mrembo. Kwa hiyo endelea kupendeza, piga baba zako Tumaini mzuri. Mungu amekupa mbua, amekupa kila kitu. Kwa hiyo endelea kupendeza. Lakini ninachowaomba tusije tukasikia Allen umeenda Sumbawanga, wewe shindwa kwa jina la Yesu. Tusije tukakusikia sasa umeenda Marekani, unamkimbia Tumaini, hiyo haipo tena. Kabisa. Kwa hiyo amerudisha silaha, kweli karudisha bure. Mmeiba wenyewe, mmezunguka, umerudi. Ndio areni umerudi, ndio urudi kwa kufunia. Hatutegemei kusikia pastorini pale tena ananiambia, tukae chini, tuwaone. Nitapopolewa mawe mimi na yule mama bwana. Kwa naomba mtulie wanangu, sawa? Tunawapenda na nimefurahi leo kupita kiasi. Nikapambana na mimi nivae sare na nyinyi. Ngoja nipate na kasuti na kapichi. Yaani leo najidai hata kwenye mitandao jamani. Leo najidai kabisa. Acha nijidai kabisa. Kwa kutulia watu walikuwa wanasema